Hello engineer, karibu Smart Chemical Discovery Science. Siku leo naenda kukuonyesha ni namna gani unaweza ukasimulate ultrasonic sensor liquid crystal display ndani ya proteus profession kwa kupima umbali wa object. Hatua ya kwanza inabidi uwe na application ya proteus profession kwa sababu hii ni application ambayo nimetumia kudesign na kusimulate this system. Pia nina Arduino IDE, hii inapatikana Google, unaweza kusearch www.arduinoide.com. So uta download hii. Application nayotumia mimi ni Proteus Profession, ni version ni 8.13. Hatua ya kwanza ukifika maeneo haya basi utatafuta hii neno schematic capture. Inapatikana hapa juu. Kwa unaenda ku click, unaenda ku open, baada ya kufungua basi hii ni sehemu ya kuchagua vifaa hapa. Component modes. So hapa ni sehemu ya kuchagua vifaa. So unaenda ku click on P, alafu Arduino kwa sababu ni kifaa tunachoenda kukitumia, ni Arduino Uno. Pia nitakopo na liquid crystal display. Pia nitakuwa na ultrasonic sensor. Hii kupima umbali au distance. Pia nitakopo na LED, hizi zita act kama indicator. Nitakuwa na LED green, blue pamoja na red. Pia nitakuwa na buzzer naenda kutumia hata hii. Hivi ni vifaa ambavyo naenda kuvitumia. Pia nitakopo na potentiometer au variable. Kwa hapa nimemaliza kupanga vifaa vyangu. Kwa kinachofuata hapa ni ku make connection kati ya hivi vifaa. Na nitafanya connection kwa kutumia program ya Arduino. So hii ni program ambayo nimeitumia ku design hii system yangu. Kwa sababu hii Arduino Uno ni microcontroller ambayo inakupa ni empty. So inabidi uipe program. Huu ni kama ubongo wa binadamu. So inabidi uipe program. Na program ambayo nimetengeneza ni program pia ambayo nimeinclude liquid crystal display. Hii ni library file. Pia nimename kwamba hizi pin zitakazoenda kutumika katika hii display basi ni pin ya RS, enable, D4, D5, D6 na D7. Unapoenda ku make connection basi hakikisha ume make connection katika hizi pin ndani ya Arduino pamoja na hii liquid crystal display. Mfano ERS ni pin namba 12 upande wa Arduino, enable ni pin namba 11 upande wa Arduino, na D4 ni pin namba 5 upande wa Arduino, na D5 ni pin namba 4 upande wa Arduino, na D6 ni pin namba 3 upande wa Arduino, na D7 ni pin namba 2 upande wa Arduino. So make connection kama inavyohitaji. D7 tunasema D7 ni pin namba 2. Kwa hii D7 ni liquid crystal display na ku connect na pin namba 2 upande wa Arduino. Pia hii namba 3 basi itaenda D6. Tunatumia potentiometer kwa sababu tuna simulate kitu ndani ya software application. Hivyo basi uweze ukapata hii hapa sensor inahitaji environmental condition ili kufanya kazi, lakini kwa kuwa tumeiweka upande wa software basi natumia hii
kama mazingira ya obstacle. Hii ni kama obstacle inakuja na kupotea. Hizi pia ni indicator pamoja na buzzer. Kwa hizo LED pamoja na buzzer zote ni indicator. Tuangalia namna ya kuziconnect. Trigger pin upande wa ultrasonic sensor, basi naenda kuiconnect na pin namba 9 upande wa Arduino. Kwa trigger ni pin namba 9. Hicho pin ni pin namba 7 upande wa Arduino. Kwa hii itabaki ground na hii ni VCC. Tunakuja upande wa hizo LED na LED green, blue pamoja na red. Kuja hapa unaona green ni pin ni analog A0 upande wa Arduino. So green must be connected with this. This is green. Moja na hii transistor. Hii transistor kazi yake hapo inafanya kazi ya switching tu. Kwa hapa nitakuwa nimeshamaliza ku design na kuchora. Hii ndio circuit yangu ambayo naenda kuitumia. Tunafuata ni kuweka hii program file kwenye Arduino. Kwa lazima niipe hii program. Hii program niipe hii Arduino ili iweze kufanya kazi. Bila kufanya hivyo basi hii hata nikija kulana hapa utaona kuna error hii, fatal error, kuna AVR program property is not defined na real time simulation is ready to start. Hii inakuwa na machaguo mawili ambayo naweza kusababisha hichi kitu. Kitu cha kwanza ni hii program file au ni sensor. Sababu sensor inahitaji, basi utaenda click kwenye folder, then utaenda click hapo, utatafuta hii proteus profession, then utaenda upande wa library na utachukua hii ultrasonic sensor. Utaklik hapo ultrasonic sensor, then utaklik okay. Hatua ya pili basi ni kuipata hii program na kuenda kuiweka upande wa program file upande wa Arduino. Kwenda click save. Baada ya compiling kuwa tayari, basi cha kufanya ni kwenda ku highlight hii part, hii sehemu mpaka .text. Hakikisha ume highlight hii sehemu peke yake, hauja highlight sehemu nyingine. Then uta click Control C kwenye keyboard, then utakuja hapo, uta double click kwenye Arduino, then uta paste hii file na utaenda uta simulate hii system. Utaona hii program ishawaka, hii system iko tayari. Sasa utaona hamna kitu ambacho kimekuwa detected, nothing detected. The distance ni kubwa kwa 200 cm. Na kama unavyoona hii ni sehemu, haya ni mazingira. Huyu ni obstacle, huyu potentiometer natumia kama obstacle sababu hii test pin, na nimefanya hivi upande wa software application ili unapoenda kufanya practical level, unapofanya practical level basi haina haja kutumia hii potentiometer upande wa ultrasonic sensor. So nda regulate hapa, ndaishusha, ndaenda kuisogeza obstacle, ndaisogeza karibu na hii ultrasonic sensor. Utaona pia hapa, unaona hii green LED ipo on kwa sababu distance iko mbali. Ndaisogeza, ndazidi kusogeza
zako yangu, utaona mabadiliko. Hapa kuna hii blue LED itakuwa ina blink na object itakuwa detected ndani ya sentimita 188. Pia kienda kusogeza utaona changes ya 81 165 cm. Then kienda kusogeza mpaka sentimita 100, basi pia utaona changes. Utaona green LED on, kwa inamaanisha object ipo mbali sana na wewe. Kwa hiyo system unaweza kuiweka kwenye mali zako ambapo unaweza kuzilinda. Hii system inaweza kuwa ni more favorable.